2005 nilikuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa. Nikaitwa na wazee wa Newala wakiongozwa na mzee Sijaona kwamba acha kazi ya ukuu wa mkoa, tunakuhitaji urudi nyumbani kama mbunge. Sikuwa na uhakika kama nitachaguliwa. Nikawauliza, nikianguka na kule kwenye uarasi kachaguliwa mwingine? Mzee Sijaona alinijibu, Tunewala sikwenda, ukianguka sitalima korosho. Nikasalimu amri, nikakubali. Miaka 10 ya mwanzo nilifanya kazi kama mbunge wa wilaya nzima kutoka Chikalule mpaka Ruvuma. Miaka 10 ya pili ndio nimekuwa mbunge wa jimbo la Mjini. Utumishi wangu katika nchi hii umeanza 73 Machi. Nilipomaliza chuo kikuu nikapelekwa kufanya kazi makao makuu ya TAMI. Kwa hivyo katika maisha yangu huu ni mwaka wa 52 kazini, umri wa mtu mzima, na mwingine wa miaka 52 ujukuu tayari. Kwa hivyo nimefanya kazi kwenye chama miaka 10. Nimefanya ukuu wa wilaya kuanzia enzi ya Nyerere miaka 14. Nimefanya kazi ya ukuu wa mkoa miaka 8. Nimefanya kazi ya ubunge miaka 20, kazi ya uwaziri miaka 16. Sasa leo nikasema nimejaribu, nikisharudi Dodoma haya nitakayoyasema leo kwa kifupi taweka kwenye maandishi kila tawi la chama jimbo hili wapate karatasi ya maelezo ya kazi zilizofanyika. Wanasema usielewe, usione zinaelea, umeundwa. Mimi nilikuwa sio muundaji peke yangu, nimeunda na wanachama wenzangu wa Newala. Sasa mimi nimeingia Newala, nimekuta hakuna jengo la ofisi ya mkuu wa wilaya, na kwa bahati mimi mwenyewe niliwahi kuwa mkuu wa wilaya 88 mpaka 92. Nilikuwa nafanya kazi, lile boma la Mjerumani lilikuwa condemned, tukaambiwa tusiingie, tukahamia banda lile, siku hizi lilikuwa sasa hivi la NIDA. Pale ndio nilifanyia kazi miaka 4 na wengine wote walionifuata. Nikasema hapana, lazima tupate ofisi ya mkuu wa wilaya. Fedha zilipotoka wakataka wajenge jengo la kawaida, nikaambia hapana, watu wa Newala, boma la mwanzo, ghorofa ya mwanzo kuiona nchi hii ya Newala ni boma la DC. Sasa hatutoki kwenye boma twende nyumba ya kawaida. Likajengwa jengo lile. Katika vitu natembea kifua mbele, nimekuachia kukumbusho jengo la mkuu wa wilaya. Lakini jengo la mkuu wa wilaya ni jengo la utawala, itakuwa na changanya. Mkunya nimejenga ofisi ya tarafa na nyumba ya mkuu wa wilaya. Hai, mimi nilipokuwa DC, kituo cha polisi lilikuwa ni banda
Ukifika hilo banda la watu wa NIDA, kulia kuna nyumba ya zamani pale. Ile nyumba ilijengwa enzi za Makondeko na ni mali ya Makondeko, na hata ile jengo la NIDA ni mali ya Makondeko. Lilijengwa kwa minajili ya kuwa store ya kuweka diesel na mabomba ya Makondeko, ikageuzwa kuwa kituo cha polisi. Hamna mahala pa kujisaidia, hamna nini. Usiku ukiwekwa ndani pale, mnajisaidia kwenye ndoo na kojoa kwenye ndoo choo. Asubuhi mnapeana zamu kwenda kutupa. Mimi nikasema ukifungwa ubinadamu wako umebaki pale pale, unastahili kuheshimiwa. Kapambana, nikapata fedha. Bahati waziri wa mambo ya ndani, Mungu amrehemu, Harith Bakari Mwapati, alikuwa mbunge wangu Tanga nilipokuwa RC. Akatoa fedha, tukajenga kituo cha kisasa cha polisi. Zunguka mkoa huu, anzia Ruvuma, Mtwara, Lindi, Pwani, hakuna wilaya ina kituo cha kisasa cha polisi kama Newala. Hiyo nayo ninatembea kifua mbele. Mimi naingia UDC hapa, hatuna redio. TBC ilikuwa haisikiki, tulikuwa tunasikiza redio Mozambiki. 2005 nikakaa na madiwani wenzangu, kwa bahati Kateule alikuwa. Nikasema jamani, serikali inaruhusu halmashauri kumiliki redio, tudundulize hela kila mwaka tuwe na redio ya kwetu watu wa Newala. Tutapashana habari ndani ya wilaya, tutacheza mzimba kwenye redio ya kwetu. Tukafanikiwa. Mimi mkurugenzi anaitwa Ndungu Mzee Likuku bwana, simama bwana, alikuwa mwenyekiti wa halmashauri, ndio tuliokunda Newala FM. Ndio maana mimi wakati napita kuomba kura tena, nilikuwa na jinadi sana na Newala. Chague mimi, na hii ndio mmoja wa mwanzilishi wa 98 na Newala.